Ukimuongeresha hiyo neno sasa ndio utaona mambo. Mambo. Ukiona mwezako haogei, mwambie yogurt, soda, Coca-Cola. Hiyo ni kisungu. Yote ni kisungu. Amen. Nyam nyam. Na ile ingine inaitwa supergate. Hiyo majina yote ni Yesu makovi mazuri. Bwana asifiwe. Sasa turudi kwa neno. Tulisema tunasoma wapi? Esther 7. Esther 7 tulikuwa tunasema ya kwamba we have uncles and aunties ambao hawasaidi. Na ninaomba kuanzia leo, if unaitanga una mtu auntie or uncle, support huyo mtu. Amen. Simama na huyo mtu. Either kwa hekima, kumuongezea akili, kumfurahisha, fanya kitu, mnunulie kanguo. Bwana asifiwe. Hello. Nadhani nikisema hivyo, hata mimi kuna watu hapa wananiitanga uncle. Niwaani yedai kia dhe na ini. Bwana asifiwe. Hello. Inasema ya kwamba Esther baada ya kusaidiwa na anko yake na akawa msichana mwenye kujiga, msichana mwenye anajijua. Unajua msichana mwenye anajijua, hata kama yeye ako na kanguo ka mtuba, anakapiga pasi, anajiheshimu. Praise the name of the Lord. Na hata kama hana mafuta, hata kama hana inaitwa nini, lipstick, unaweza mpata na mafuta yoyote. Amen. Valon kale kadogo na ameweka kwa bag, akikaka anaitoa. Msichana anayejipe, lakini msichana ambaye hajipendi anakaa tu hivyo, na bado midomo imekaa kama ya mwanaume. Angalia msichana aliye karibu na wewe, muangalie tu wewe, cheki. Bwana asifiwe. Msichana ambaye anajielewa vizuri lazima ajiangalie tu, mambo yake yote tunakaa. Amen. Kila kitu inakaa vizuri. Ana kama ni kiatu yake kakopoa, kuvaa kwake ni poa, kutembea kwake ni poa, hatembei tu atembee. Unajua sana hawakuumbwa watembee fuga na fuga na fuga. Msichana ni mtu wa kutembea na mpa na mpango. Bwana asifiwe. Ninaonanga hata kale kangu kadogo kameanza kusema ya kwamba wamama kana waitaga wamama, wamama wanaendanga hivi. Na unaona kana kana inama, kana jua kuna style ya wamama. Bwana asifiwe. Lakini unapata mtu ni msichana na style ni ya mama. Ya, sasa watu wanafikiria wewe una mtu. Jipange. Simama mbele za watu, jionyeshe. Yakobo wewe ni da. Ni dada. Toaga ushuhuda hapa hara wakati mwingi. Subua Ben, uimbe wimbo. Na unaambia watu Yakobo, haleluya. Haleluya tena. Mimi ni dada, kwa mwili sijaolewa. Jitangaze. Jitangaze. Bwana asifiwe. Na wadugu nao wajitangaze pia. Hamwere. Mimi ni kijana. Tigai kunyona kata demo dhuri. Todo wa deru shidena sio. Todo wa deru geire. Kwani hii neno inaenda kwa nani? Praise the name of the Lord. Plan yourself. Bwana kuzwe. Sasa Mordekai aliposaidia huyo msichana naye akakaa vizuri, maandiko yanasema ya kwamba Esther siku moja, kuna mama alikuwa ameolewa na mfalme wa hiyo nchi, alikuwa anaitwa Fashiti na mume wake alikuwa anaitwa Ahasuero. Ahasuero siku moja akawa na sherehe, akaita watu wale wote anafanya kazi na wao, magavana, masenata, ma MCA, wote akawaita ikuru.
Baada ya kumaliza mkutano, akasema ya kwamba siku ya mwisho bibi yake ndio atakuja kusalimia watu na aweze kuwa haleluya na kuwatuma na salamu manyumbani. Mfalme akaenda, wakakula wakakunywa, kasema sasa ni wakati wa bibi yake aje asalimie watu. Biblia sema ya kwamba akatuma akina Seresi waenda wakaite bibi. Bibi akakataa. Mbele ya mkutano wa hao watu wote wanagojea bibi atokee, bibi akakataa. Amen. Akatumana mara ya pili. Bibi akasema nendeni mwambie sikuji. Mbele ya hao watu wote mfalme akaghadhabika, akakasirika. Moyo wake ukahuzunika. Lakini akasimama akamaliza mkutano akaambia watu waende salama. Bwana asifiwe. Halo. Wewe unaweza umia moyo. Bwana asifiwe. Sasa hapo ndipo wazee wa huo mji walikaa chini. Wakamwambia vile tumeona na vile huyu mama amekuaibisha, lazima uwe na mke mwingine. Mke wa ngapi? Wa pili. Mara nyingi ukiona mtu anaoa mke wa pili ama watatu, yule wa kwanza alikuwa na shida. Na kama hakuwa na shida, kuna shida ilitokea. Maana waume sisi tumeubwa, isipokuwa ni kashetani kegine. Kashetani kegine kanashikaga wanaume, hata akioa kanamwambia angalia pale kuna kapepo wewe. Amen. Bwana asifiwe. Kuna karao kanasugumzianga mtu. Kanasugumza, unasikia hiyo sauti inaongea. Alafu hata unaanza kuangalia. Unaambiwa ya kwamba ulioa mweusi na weupe bado walikuwa. Huyu hata anakuaibishaga hata mkipigwa picha. Na shetani, shetani anakutuma, anakuambia enda uangalie picha zako. Unaenda siku moja anakuambia toa picha. Unaangalia, unaangalia, unaosema ya kwamba na hii kweli, hii kweli. Bwana asifiwe. Halo. Kuna kapepo kanaongeanga kwa wanaume. Lakini tunaweza kukashinda kwa sababu ya uamuzi. Maana kudumisha familia ni uamuzi. Sio ya kwamba hawako. Na wanaume niwaambie siku ya leo, sio vizuri hata kidogo. Hata ukijua mtu ni mweupe, hata ukijua ni mlembo, usiwahi ongea mbele ya mke wako. Usiwahi ongea. Hata kama anasomaga habari. Ati ninyi nete kuona plagia hii. Mimi napenda kuona plagia. Siku moja atakwambia siende kwa plagia. Si ni yeye unataka kuona. Nini ukienda kuonyo natiga plagia. Bwana asifiwe. Hakikisha hata kama ni hiyo kipindi hauongei juu ya plagia. Hata kama wewe unapendaga plagia, ongea juu ya huyo mwingine anaitwa nani? Eh? Bwana asifiwe. Usiwahi ongea. Hiyo ni kitu ambayo nimekuja kuona inaumizaga moyo wa wanaume. Wa wanawake. Alafu kitu kingine mzee Degwa. Ukipewa salamu na uko na wadada, zitupe kwa mto karibu na kwenu. Zinatupagwa kwa mto. Amen. Na kama hakuna mto karibu, agalia karafati. Unajua karafati? Tupa hizo salamu hapo. Sio kwamba every time unaenda kumwambia kwamba nandawage idionyabura. Nandawage idionsera. Nandawage idionekoi. Na umesalimiwa na foi. Na umesalimiwa na jeri. Siku moja atawakusanya wote. Takuuliza jeri na kochiro na nyabura alimusemanagi yako. Mnakutananga. Sasa hii jambo inaleta shida. Tafadhali wanaume, salamu zingine hapana peleka nyumbani. Mwambie wewe utasalimia. Tasalimiana. Na mtu hata unaendaga wewe mwenyewe unajiambia kwamba nilipewa salamu. Sasa hiyo ni ya jeri. Hiyo ni ya sera. Bwana asifiwe. Amen. Wewe ndiye.
Amen. Salamu zingine unafaa ziwe zako, sio za kupeleka. Tumoku Yesu Kristo. Bwana sifiwe. Hallelujah. Hey. Sasa mfano yakaambiwa ya kwamba atafute msichana ambaye atamtii, atamheshimu na atatii kila wakati ambao anaambiwa jambo. Na hapo ndipo sasa msichana huyu anaitwa Esther, aliyelelewa na Mordekai anko yake, alipata nafasi. Tuko pamoja? Amen. Sasa wakati alitembea mbele ya mfalme, Biblia inasema ya kwamba wasichana wengi waliambiwa atembee mbele ya mfalme, maana walikuwa wengi sana wenye kujibondoa. Amen. Na unajua msichana, ni vizuri sana na wadada niwaambie ukweli wa mambo. Kabla hujajibondoa, jiangalie kwa kio. After kujibondoa, jiangalie kwa kio. Pigwa picha ukiwa umejibondoa na upigwe picha ukiwa haujajibondoa. Kuna watu wengine akijibondoa anakaa kanyani. Monkey. Uko na inu wakiri inugu ya mtu. Yaani God amekuumba vizuri. Kuna watu ambao hawahitaji kuna watu wengine kujibodoa ni vizuri, maana ukimuona asubuhi unaweza sifikiria si yeye kujibodoa. Lakini kuna wengine vile Mungu amekuumba hauhitaji hizo mambo. Uko sawa? Uko kama mwanaume. Mwanaume hata akiamka hata asipooga macho, atoke tu anakuaga sawa. Kuna watu wameumbwa na sura kama hizo. Yaani wewe uko sawa? Huo uweusi wako uko sawa? Ukienda kujibodoa uwe mweupe kamanke kabisa. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo wasana wakajibodoa wakakuja. Saa hiyo si ninakwambia wasana hao ni wale wanafaa makucha. Anaenda anawekwa makucha zingine huku. Yeah? Anakaa kama chui ama paka ama simba, na anapita mbele ya mfalme. Mfalme kuangalia hiyo makucha, anaona huyo wagekohara na waadhira. Yeye ako sawa, lakini hii makucha akikuwekelea umeisha. Anasema si mbaya, lakini makucha. Huyo akapita. Hata kama unaweka kucha, weka kwa mpango. Tuko sawa? It is not bad, lakini weka kwa mpango. Amen. Haya, mwingine akapita. Naye amevaa zile viatu. Si tunaenda Februari za kuona March. Huh? Yaani ako huko. Alafu kana kanyanga. Nda saa zingine hata hajafanikiwa area hiyo, lakini unaona tu. Unajua kuna watu fadhili za Mungu zimewatosha area hiyo. Hata akitembea tu unaona huyo ni otugi wa agai otiguetua. Hii ni fadhili ya Mungu tu. Sasa kupita mfalme naye akaangalia akasema ya kwamba ukimwangalia si mbaya, lakini vile anatembea. Huyo naye akapita. Halo? Akapita. Mwingine naye akaja. Kanguo kamefika hapa. Hapa. Amen. Alafu amejibondoa. Amejipaka. Amekata huko. Halo? Akatembea. Sasa kwenda kusmile, mfalme anaona kama analia. Maana amejiharibu. Sasa mfalme kuangalia akasema si mbaya, lakini kwa nini analia? Na hii si siku ya kulia, huyo akapita. Amen. Hallelujah.
Wadada wapendwa, kabla hujafanya, jiangalie. Jiangalie. Bwana asifiwe. Esther, maana alikuwa na amefunzwa na Mordekai. Na alikuwa amefunzwa mpaka kuvaa. Alikuwa amefunzwa tabia. Yeye naye akachomoka. Hana mambo mengi. Kana na kama ukorino. Nimuona atumio korino. Na gataba ya mayagai. Huyo dada hata afunui nywele, amefunika. Guo ni mafiriri, mafiriri mpaka chini. Kutoka huku, mafiriri mpaka chini. Arabu amefaa kakoti na kakaka kwa dress. Akapita. Amen. Mfalme naye akamwangalia na yeye. Nani? Akasema staki mwingine apite. Huyo amepita akuje. Bwana asifiwe. Hallelujah. Esther akapata kibali mbele ya mfalme. Praise the name of the Lord. Na akaweza kufanyika kuwa malkia. Kwa sababu ya nini? Anajijua. Jambo lingine, hawa wasichana wengine wote wanaamini katika urembo wao. Lakini Esther anaamini katika Bwana. Amen. You see, tofauti ya Esther na hawa wengine, Esther anaamini kuna Mungu mbinguni apeaye mtu kibali. Kwa hivyo hiyo favor ndio mimi nataka tu Mungu anipatie. Haijalishi sina hiyo wig. Haijalishi sina hata ile ya kupaka huku. Sina hata ya kunyoa huko hiyo style sijui. Esther anaamini katika Bwana. Weka imani yako katika Bwana, mambo yote yatakuwa sawa. Praise the name of the Lord. Esther alikuwa ndani yake na uchungu. Kwa nini mimi Mungu akawaua wazazi wangu? Kwa nini Mungu akakubali katikati ya waliokufa wazazi wangu ndio walilengwa? Esther alikuwa na uchungu. Lakini ameolewa na mfalme. Bwana atukuzwe. Esther alikuwa na uchungu. Kwa maana aliona wadada wenye kuvaa, wenye kurebesha miili yao, wenye kukaa smart, lakini yeye hakuwa na uwezo. Maana anko yake hageweza haya mambo yote. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo Esther alikuwa na maswali mengi sana. Lakini Jehova amemfanikisha. Bwana asifiwe. Chochote ambacho kilikupita, kama uko na Mungu utakipata uko mbele. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Ebu sikia vizuri. Ni kukupita kilikupita. Kwa hivyo kiko mbele. Na wewe bado unae utakipata mbele. Kaa vizuri na Mungu. Kaa vizuri na Mungu. Esther alipoingia kwa mfalme na hayo maswali na huo uchungu wa moyo, ipo inasema tena yule vice chairman, vice president, akafikiria vile atamaliza Wayahudi wote. Na Esther akiwa pale, uchungu mwingine ukaingia juu ya uchungu. Wehamwe. Uchungu mwingine ukaingia juu ya uchungu. Maswali ikaingia juu ya maswali. Imagine, ni wakati tu Mungu amembariki. Ni wakati tu Mungu ameanza kumfurahisha. Lakini shetani amejitokeza amuondoe. Mwadhani ya rogoso. Mimi natangaza hivi. Mutabarikiwa na mtasherekea baraka zenu. Utabarikiwa na utasherekea baraka zako. Sema yes! Say yes! Sio ya kwamba wakati tu umebarikiwa, ndio shetani anajitokeza na kanza. Ndio shetani anajitokeza na mambo mengine. Hapana. Umebarikiwa na mzee, alafu shetani anajitokeza akufanye kuwa single. Hii haitawezekana. Praise the name of the Lord. Umebarikiwa na kazi. Watu wengine wanachomoka, hawajui umeombea hii kazi miaka ngapi. Ama umejisacrifice namna gani upate hii kazi. Arabu wanaanza kukuinukia uvutwe kazi. Natangaza watakula huu na hasara juu. Amen. Amen.
wewe utawashinda wanaopigana na wewe. Sikia tena, utawashinda wanaopigana na wewe. Utawashinda, utawashinda. Watu walinge na certificate, tulige na Jehovah. Praise the name of the Lord. Uambie Jehovah tu kila unapeanga wale waliosoma, unaweza pea wale hawakusoma. Na kila ulinyima wale waliosoma, unaweza ukapatia wale waliosoma. Hii ni kusema kuna watu wamesoma sana lakini hawaselebrate masomo yao. But wewe utaselebrate yako. Ebu ambia mwenzako utaselebrate yako. Praise the name of the Lord. Yani the level ambayo upo, jambo ni ujiamini na uamini ya kwamba Mungu anaweza akatumia njia zake na nitoe kwenye hii hali. Ebu inua mkono, ambia Jehovah use your ways. Endelea. Yangu imeisha. Suendelea. Nilikuwa nataka nikuongoze na Kiingereza, imeisha. Woi. Bwana wabariki. Mpe Yesu makofi mazuri. Basi Esther, yeye akaangalia mambo vile yalivyo. Kasema sitakaa hivi. Jambo la kwanza nitakuwa muobaji. Esther alipoingia kwenye nyumba ya ufalme iko na everything, lakini akasema prayer lazima, kwa maana alifundishwa prayers na Mordekai. Na Bible inasema ya kwamba akaingia kwenye fasting ya 3 days. Fasting, mke wa mfalme fasting. Ni muranyita. Mke wa mfalme fasting ya 3 days na wasichana wake. Wote wakaingia kwa fasting. Walipoingia kwa fasting, 3 days ilipoisha, akasimama mbele ya mfalme na akapata kibali. Maana wakati huo kama ungesimama mbele ya mfalme kabla hujaitwa, ulikuwa unauliwa. Lakini Esther kwa sababu ya fasting alibreak zile protocol. Praise the name of the Lord. Fasting inakusaidia kubreak protocol za kwenu, protocol zilizowekwa na mapepo. Amen. Yani mikakati, na Kiswahili mikakati iliyowekwa ili ifuatwe na jamii zote, wewe unaweza kuivunja kwa sababu ya fasting. Praise the name of the Lord. Wakati tunaingia kwenye fasting, yale maroho yalikuwa ya tavare, tunayaotoa kwa uongozi, tunamweka Mungu kwenye hiyo kiti cha uongozi. Kuna mtu anasaidika aseme amina. Praise the name of the Lord. Fasting ya 3 days inavunja protocol. Kama ulikuwa ukae hivyo, Mungu anasema hapana, kwa ajili ya hizo siku huyu nitambariki. Abia mwezako, jaribu mwezi wa pili siku tatu. Mwambie tena. Mwambie hauwezi kufa. Unajua chakula si mchezo. Ebu mwongereze kwa huruma. Mwambie huwezi kufa. 3 days fasting. Hallelujah. Maana watu wengi waga tuna fast. It is true. Lakini unaona mtu amefast asubuhi, amegoga mkate asubuhi, amegoga chai, na anasema amefast. Amen. Anaenda maobi, anaenda anaoba ikifika saa 9. Amen. Leverage. Hata si kukula. Leverage. Yani unapata vile amekula, hata tubo inajua hii ni ya lunch. Amen. Tubo inasikia mahali imefikisha, hiyo ni ya lunch. Tena anaweka ingine, anasema hii ni ya supper. Anaweka ingine, anasema hii ni extra. Amen. Nataka leo nikufundishe kitu. When you fast, make sure tubo yako inajua umefast. Hata kama unakunywa, unajua unaweza kufast kukula, lakini unywe. Hata kama unakunywa, mimi nilipoanza fasting, nilikuwa napika uji. Nasema si fast, lakini uji nagonga vikombe gapi? 3.
tubo inajaa. Na unajua mtu akikunywa tubo, akikunywa uji mpaka tubo ukitembea inasemanga ya kwamba kuna suru, kuna suru, inaongeanga. Bwana asifiwe. Sasa siku moja ndio nilikuja kuelewa fasting ni kujinyima. Na kujinyima ni kusema ya kwamba hata kama unakunywaga maji glass 5, sasa unapunguza unakunywa glasi 2. Ndio hata akili zako zielewe ya kwamba umefast. Kitu kingine, kama unalalaga kwa kitanda, unalala kwa kiti. Si uko fasting, arabu unajirusha mahali tu unajirusha. Yani fasting ni kupunguza mambo mengine, hata siku ya kata yote, ni kupunguza mambo mengine ya yale unafanyanga. Kama unakulanga chakula Mount Eragon, unateremuka, unakuja Abadea Regis. Tuko pamoja. Na kabla hujaanza fasting, naongea hivi kwa maana mwezi wa pili tutaingia kwa fasting. Kabla hujaanza fasting, mtu anaanza, kama utaanza fasting Wednesday, anza kupunguza mkulile, mkulile Monday. Amen. Monday anza kupunguza nini? Mkulile. Kwa hivyo kama unakulanga ugali half, unajua kuna wanaume kwao ikipikwa half, watoto na mama half. Jirete hapa kwa watoto. Amen. Jirete kwa watoto. Ili tubo yako ianze kuzoea. Uko pamoja? Arabu punguza vile unakunywa chai. Anza kukunywa kidogo kidogo. Na usiweke maziwa mingi. Weka maziwa kidogo sana. Na hata ikiwezekana chocolate iko sawa. Tuko pamoja. Wachana na maziwa. Chana na madazi asubuhi. Wacha kukula kitu asubuhi. Wacha kukula kitu mchana. Unaweza ukafast ukasema ya kwamba sitakula kitu asubuhi, sitakula kitu mchana, nitakula tu jioni kitu kidogo. Tuko pamoja. Keshoe useme ya kwamba sitakula, nitakula tu lunch kitu kidogo, jioni sitakula. Na so kitaka fasting nzuri, fast wakati uko na time ya kuplay, kuomba. Because kuna wakati tuna fast, but you have, hauna time ya kuomba. Amen. Iyo si fasting, iyo ni mateso, bila huruma. Umefast na unavua nguo. Umefast, amen. Na kuna watu ambao hapo wanaongea mpaka wanaharibu akili zako. Hapana. Fasting nzuri sana na ninayoipendekeza ni ya usiku. Maana usiku usubuani na watu. Si ni kweli? Tena usiku unaweza ukagojea hata kama umeajiriwa. Your boss akilala na wewe una take time ya prayers. Kitu kile kizuri ni utumie huku. Usipige magoti. Uanze kusema haleluya na bosa melara. Takuja kuangalia. Nikiwe. Namwambia ni maombi niko kwa fasting. Toka na hiyo fasting yako ama ulale. Bwana asifiwe. Lakini unaweza ukaamka tu kwa adabu, ukalie tu kiti chako ama upige tu magoti hapo kwa kitanda. Amen. Umwambie Jehova, nimekuja mbele zako Jehova Shama. Aleluya kwamba my God you are able. Baba kunitoa kwenye hii hali. Naomba hii pepo ishitwe katika jina la Yesu Kristo. Lakini si kusema ya kwamba Jehova tori atoraga muoyo. Awe kigogo na giyodhigu. Awe. Hey, nini? Nini wewe? Si hata unastua Mungu usiku. Halo? Hata Mungu utamstua. Kwa hivyo omba maombi yaliyo na adabu na mipaka. Tuko pamoja. Maombi yaliyo na adabu na mipaka. Na kama una mahali unaweza enda kuombea, enda. Kama unaweza pewa ruhusa, kama juzi nilikuja nikapata kuna mzee wa hii church ako na kesha yake. Nilimpata huku akiomba peke yake. Ako na kesha yake. Ni vizuri my friend, mwezi wa pili tengeneza wakati wako na Mungu. Halo? Joe kama ni hapa, tafuta nafasi. Hata kama ni wanawa, jimwage mbele za Bwana. Ukiweza kuingia Morning Glory, wacha kuuliza Pastor Ben yako wapi. Eh? Bwana asifiwe.
Unajua kuna watu wengine wakiingia kama ni morning glory, anaona kama ni wewe. Bwana asifiwe. Ati ukiwa hapo ndio maombi itaenda. Amen. Ama kuanza kuliga. Mimi ndo nijuka morning glory. Akile wewe kile kitumaga uke. Sio wewe unajua? Kuja utafute uso wa Bwana. My friend, maisha yako yata change. Nimekuambia nilipotamani maisha yangu ya change, niliamua Fridays sitakuwa ninalala. Alafu nikachukua wakati wa fasting. Amen. Hapo ndipo nilijua fasting ni nini. Nilipoanza hivyo, niangalie siku ya leo. Hii ni matunda ya maombi na fasting. Tuko pamoja. Kwa hivyo fasting ya Esther inafanya nini? Inafanya nini? Ina break protocols. Inavunja protocols. Inavunja mikakati. Na inafanya upate favor. If you need favor, mahali, Esther fasting 3 days. Hau mamuakira. Kai. Niku yuria eno gimayadhi kuhithato edhieko. Ugari ya siku tatu yende wapi. Bwana asifiwe. Kuna mtu anasaidika aseme amen. Haya, kitu ingine inaitwa Daniel fasting. Daniel fasting unakula kitu rahisi kama mchele, haukuli ugali ya githei. Amen. Unakula kitu rahisi na kitu kidogo tu, kama ni kamchele serving spoon moja inatosha. Hiyo inaitwa Daniel fasting. Hiyo unaweza enda 21 days. Daniel fasting. Na kuna watu wengine unaweza enda hata bila kukula. Unakunywa tu na una survive. Kama ukienda Heaven's Gate na kule kwingine milimani, kule ukienda Katoloni utawaona watu. Hata sisi tukienda Katoloni jioni, fellowship ikiiza, ikiisha, lazima mpange line, kila mtu awekewe maji kikombe yake. Na sisi tunapitanga, maana sisi hatudagagi kutumia hizo za wakati mwingine za huko. Tunapitanga kwa supermarket ingine iko hapo. Tunanunua vikombe. Amen. Na ni vile tunakozaga za lita moja. Sasa ukisikia hivi utajua kikombe yenye tunanunua. Bwana asifiwe. Kila mtu na yake. Arabu tunaenda tunanunua sukari. Kila mtu jioni hiyo tunakoroga. Tunakunywa kikombe. Tukikunywa hiyo ingine tutaonana nayo asubuhi. Na tukimaliza kukunywa tunajipatia 15 minutes iingie kwa mwili. Tunaingia kwa maombi. Tunaomba, tunaomba, tunaomba mpaka kitu kama saa 9 ya usiku. Tukisikia nguvu ya ile nini inaisha, tunarelax. Bwana atukuzwe. Ukienda tena kule kwa Kimani, asubuhi utapewa chai na hiyo chai ingine utaipata jioni. Utapata kauji na hako kingine utakapata jioni. Bwana asifiwe. Na hiyo unaweza endelea na uendelee. Mtu anaweza enda mpaka 40 days. But ningetaka, kama ungetaka maisha yako ya change, tiria sana maisha ya fasting. Tuko pamoja. Maisha ya fasting yanatia mtu mpaka adabu. Unakuwa na adabu. Hata watu utukanana, ukitaka hiyo maneno yote ishe, ni vile umekula sana. Ebu anza fasting. Utaanza kupenda watu. Hautawaita mtu majina ya wanyama. Maana utawapenda. Fasting inainua upendo. Ara fasting inakusongesha kwa Mungu. Tuko pamoja. Fasting inakufanya ukaribie Mungu sana. Na jambo lingine, fasting kwanza ukipita 3 days, 4 days, mapepo yote ambayo yashawaicheza na wewe ama familia yako lazima yakutii. Unasikia? Chochote kishawahi kusumbua ukibidhisha 4 days, lazima kiweze kutii na kusikia. Na hapo ndipo unaona hata ukienda kuombea mtu muwekelee mkono ataanguka. Maana sio wewe unaishi, Kristo amekuja kuishi ndani yako. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo ule mkono si wako, ni mkono wa Mungu ambao umeshikamana na wako. Wanaopenda fasting wanajua vile ninavyosema. Naone tuli ile mno wa doa gai. Tumekula sana.
Ara, kuna wakati tulikuwa prayers kwangu wazee. Na mnakumbuka roho akiongea akasema turudi kwa maombi. Kamutera go musoke fasting, kamutera ile muno. Roho mudu no guthigina arathigina. Hallelujah. Wazee wa holiness Bwana asifiwe. Wazee wote Bwana asifiwe. Turudi kwa fasting. Hawa wake zetu watuwezani na wao bila fasting. Kuna pepo inakuwaga ndani ya mwanamke na inashindangu hatuna fasting. Hei shindangu na kitu ingine. Either ya fast ama mume ya fast. Asipo fast na mume mke akose kufast, mtu anaanza kuangalia siniko na kitabulisho naye yako nayo. Didi na mayo zote tunakena mo. Amen. Sina mikono na yeye nayo. Sasa mkifika hapo hata ukimuogeresha unaona ya kwamba hakusikii. Maana ile pepo imeinuka. Amen. Na akiona umewaka, yeye atawaka zaidi. Hapo ndipo anakuambiaga nigonge, nigonge mpaka anakusukuma. Na kweli kabisa unaona amejaza. Kiona vile amejaza, kama hauna neema ya kutosha unagoga. Alafu unakumbuka, "Uy, nimeokoka." Anakwambia, "Unanigonga na umeokoka." Maana hapo ndipo wanakumbushanga watu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna watu watafast ili tushide yale maroho uaga yanatushida. Bwana asifiwe. Aya, mambo ya fasting, nimesema ya kwamba unaweza ukaondoka kwenye kitanda ulale kwa kiti. Na yule ambaye hana kiti, ana, ama yule ambaye tiari kiti yake ni kitanda ya mwingine. Maana kuna watu wako hivyo. Na utukufu kwa Bwana, there is time, siku inakuja, kiti ijue ni ya kukaliwa si ya kulaliwa. Bwana atukuzwe. Kwa hivyo Mungu tu atawaneemesha, atatubariki, atatuinua viwango. Lakini wewe ambaye kiti yako ni kitanda ya mtu, utafanya nini? Unaweza ukaweka kagunia hapo kwa floor. Bwana asifiwe. Yani fasting ni kujinyima. Uko pamoja? Fasting ni kujinyima. Ndio maana even Bible inasema ya kwamba wakati wa fasting mume aogee na mke wake. Hiyo ni kusema ya kwamba umwambie niko maombi ya 3 days. Mudo muge. Mutu mwerefu. Au motiraria. Kai. Oh yeah. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Sasa, nikimaliza hii topic. Esther, alijipanga. Na akajua ya kwamba huyu mtu anataka kuwaua. Anaitwa Haman. Alisema ya kwamba nitaongea na mfalme. Na wakati wowote unataka kuongea na mfalme lazima ujipange. Amen. Ikisemekana kwa maana kama sasa nasikia kwamba mwaka huu ile Kirigiti Stadium ndio labda rais wetu atakuja kumalizia mkutano wake. Unahitaji wa madaraka. Amen. Sijui wa madaraka sijui. Hizo siku zinanichanganya kidogo. Lakini sasa wakati utakaribia, utawaona wamama wameitwa kule. Wamama wanakaa huko wiki kama moja ama wiki mbili kuimba, kudance. Alimeba mpaka mke wangu wakati moja alikuwa ameambiwa na mmoja wa wamama hao akunywange supu bila chumvi. Amen. Bwana asifiwe. Eti ukikunywa supu sana bila bila chumvi, fadhili zinatokea. Fadhili. Akaambiwa ungegea na watu yoshio ri naweza kukuingiza kwa group tuibange modomoge. Akaambiwa na huyo mama, sisi si unaniona vile hivi nilivyo, nikienda nisimame mbele ya mkubwa nifanye hivi, girigere ikauma. Biri imetoka. Sasa hao wamama, si mnaonanga? Kwanza wa Wakikuyu. Ni kuimba wanaimbia. Bwana asifiwe.
Wanaimba, wanaimba. Wengine wanatokea pale wana dance. Wale ambao wanafanya tu vituko wanatokea wanafanya mfalme anafurahi. After kufurahia, sasa viongozi wanaitwa waongee. Amen. Na kwa maana sasa moyo wa mfalme umefurahishwa. Sasa na yeye atasikia wale watu wanataka nini. Tuko pamoja. Ili umwambie mfalme vile unataka, lazima umfurahishe. Umfurahishe. Utanisomea hiyo 7. Esta akajiandaa. Akapikia mfalme chakula vizuri sana, kizuri. Na akajua hawatakula siku moja, akawaita wakule. Siku ya kwanza wakakula. Esta hakuongea chochote. Waje tusikie. Nani chakula kitamu? Yeye amejitoa, amenunua kila kitu na amepika. Aha. Aha. Siku ya pili. Ya kwanza walikula. Sasa hii ni siku ya pili. Aha. Sasa sikia. Kwa maana mfalme amefurahi. Amefurahia ndani ya moyo wake. Sasa ameuliza Esther. Esther, hii kazi ambayo umefanya ya kutufurahisha, na wewe unataka tukufanyie nini? Ama nikufanyie nini? Akamwambia hata nusu ya ufalme ninaweza nikakupatia. Lakini kumbuka Esther, anapopikia mfalme ana uchungu ndani ya moyo. Anapopikia mfalme ana maswali mengi sana. Kwa nini maisha yake yakawa hivi? Kwa nini Mungu akakubali haya mambo yote yatokee? Kwa nini tena ameoleka, tena shetani amemfuata? Ana maswali mengi sana. Lakini akiwa na yale maswali na ule uchungu amepika. Tuihamue. Haleluya. Akiwa na maswali na uchungu amefanya nini? Amepika. Mwaka wa 2022. Bwana asifiwe. Nataka ufanye hivi. Tafuta kitu kama hii. Amen. Hii inaitwa. Ukitafuta kitu kama hii, inavaa wakati ambao unaenda kutumikia mfalme. Shida zako ziweke pale. Amen. Weka shida zako wapi? Hapo. Tafuta mahali unaweza weka stress zako ili uweze kumtumikia Mungu. Tafuta mahali unaweza weka makasiriko yako, uchungu wa moyo. Tafuta mahali unaweza kuweka. Bwana asifiwe. Ili ukishaweka hapo utumikie Mungu. Esta alipika bado hakuwa na uchungu. Bwana asifiwe. Esta aliweza kupatia mfalme chochote anahitaji bado akiwa na uchungu. Ebu inua mkono mbele za Bwana. Funga macho yako. Sema Bwana Yesu. Katikati ya uchungu wa moyo wangu, nisaidie nikutumikie. Katikati ya uchungu wa moyo wangu, nipe uweza wa kuifanya kazi yako. Amen. Mwaka huu wa 2022, wapendwa, unaweza ukawa na watu watakao kukwaza. Lakini chukua makwazo yao, weka mahali, nenda ukatumikie Bwana. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kuwa na dustbin, mahali unaweza rusha uchafu wote wa mawazo na uchafu wa watu. Esa hata akiwa na moyo ambao umevuja vunjwa, alipikia mfalme. After kupikia mfalme, mfalme alimuuliza nini? Esa, unataka nini? Sasa hapo akamwaga shida zake. Bwana atukuzwe. Ili umuone Mungu katika mwaka huu, unahitajika na utie bidii ya kumfanyia kazi. Bidii ya kumtumikia bila uchungu. Usahau yale yaliyotendeka,
who serve God first. Now, unapom serve, you will see what God can do in your life. Bwana apewe sifa. Na Jehovah, wakati unatumikia Bwana bila kuangalia watu, bila kuangalia mauchungu yako, Mungu mwenyewe atakuuliza, na je, ni kitu gani na wewe unahitaji? Praise the name of the Lord. Esther, sio yeye alimwambia mfalme kwanza. Yeye alishibisha mfalme, alimfurahisha mfalme, alijitoa kwa sababu ya mfalme. After kujitoa, mfalme akamuuliza, na wewe unataka nini? Tuyamu wadua gai. Mwako yureke ito tuwe matua. Ya kwamba tutamserve God. Mpaka yeye atuulize. Na sisi tunataka nini? Amen. Hang na shida yako hapo. Wanaume ukienda nyumbani. Kabla ujaingia kwako. Hang na shida yako hapo. Ingia kwa nyumba ukiwa fresh. Usiingie na mastresi ya kazini. Usiingie na mastresi ya huko nje kwako. Hang mashida yako. Tunapoingia kwa nyumba ya Mungu, hang. Praise the name of the Lord. Hatutumikii Mungu kwa sababu mambo ni mazuri sana. Tunamtumikia kwa maana tunamjua. Ya kwamba tunapotumika, anaweza jadiliana na haya mambo yanatusumbua. Bwana asifiwe. Hallelujah. Ambia mwezako, serve God. Na yeye atakuserve. Mwambie usiangalie shida zako. Na kama zipo, tafuta mahali uziweke. Bwana asifiwe. Sio mara moja mimi nishakuja hapa niko mgonjwa. Very serious. Wachache ndio wanajuanga. Na wengi hawajuangi. Bwana atukuzwe. Naenda kwenye ofisi, za zingine mpaka ninashindwa, ninaomba, ninasikia ugonjwa hauponi, ninatafuta dawa. Nakunywa dawa kwanza, kitabu nikuje kwa altar. Nikirudi kwenye ofisi, amen. Napata bado mwili haujasikia vizuri. Kwa maana mimi nina nyama. Bwana asifiwe. Na kugojeka sio kusema ya kwamba nimefanya dhambi. Mwadhani ya rogoso, ni kwa maana mimi ni mwanadamu. Praise the name of the Lord. Lakini kwa sababu lazima ni msafu God. I remember there is wakati tulikuwa na kesha huko Githogoro. Mzee mmoja ambaye alikuwa anaregarega kwa kazi ya Mungu. Amen. Tunapanga hatumuoni. Tukaamua twende tumtafute. Alikuwa anaitwa Mzee Gikonyo. Ndio anaitagwa mpaka wa leo. Na ninajua hii habari itafika hata kabla hatujamaliza ibada. Semeni haleluya. Wenye kupeleka semeni haleluya. Okay. Bwana asifiwe. Tulipoenda kutafuta mzee Kikonyo, tukatokewa na wakora 20. Wenye mapanga, wenye machuma, wenye mamiti. Tulitwangwa. Kumaliza kutwangwa, tukawekwa vita na hawa wakora 20. Tulilimwa. Amen. Tuliwekwa vita. Paka wengine wetu wakakatakatwa. Kama Pastor Jeff. Na hapo ndipo tulijua. Huyu mzee. Sio mzee. Shida ikitokea. Maana hawa watu ni kama waliwajua. Wakiwa na mwingine alikuwa anaitwa Mushiri. Wao nataka ni kuambia kwamba ile bio walichomoka. Nilikuwa naona mzee Gikonyo akipiga kona. Amen. Lakini mimi na Jeff tuliwekwa vita. Tukaporwa. Halo. Wakati tu walituachilia kidogo, tulikuwa tumebakisha kaguvu kidogo mimi. He! Nilichomoka. Hapo ndipo nilijua pasa sio haleluya tu anajua, hata duru anajua. Maana wakati walituachilia, si kusema haleluya, nilipiga duru. Woo! Nikaipiga. Watu wakakuja.
Jebu hakuwa naweza kutembea, wakamchukua. Na mimi watu wale ambao tulipatana na wao wakakuja, tukaenda tukamchukua, tulipelekwa Kiambu Hospital usiku kama saa 6 hivi, tukatibiwa, Jebu akashonwa. Bwana asifiwe. Hallelujah. Friday hiyo, nafikiria tulipigwa Wednesday. Friday tulikuwa na kesha. Mimi nilikuwa nimegongo hapa, nilikuwa naenda. Nilijua nini, inaitwa nini, governor ya wanaume inakuaga hapa. Nilikuwa natembea hivi. Pole pole, sina haraka wapendwa. Pole pole. Yaani unauliza haraka ni ya nini? Munaendaga wapi? Haraka ni, nilikuwa naenda hivyo. Hiyo Friday nilikuja kesha nikiwa hivyo. Nilikalia kiti wakati wa kuhubiri na nikahubiri injili. Nikiwa bado nimeumia. Praise the name of the Lord. After kuhubiri hiyo injili nikaombea watu. Watu walibarikiwa. Na kuna watu walipata kazi mpaka wale wanafanya hiyo kazi. Praise the name of the Lord. For that my friend, there is time. Mungu atakuhitaji kwako kukiwa kuna waka moto. Je, utaenda? There is time God atakuhitaji ukiwa umesungukwa na vita. Na watu wanajua hata wewe umesungukwa. Kuwa na coat hanger. Hang your problem there. Enda utumikie Bwana. Na yeye atashughulikia shida zako. Kama umebarikiwa mpe Yesu makofi. Nasema mpe Yesu makofi. Haya, bila vyombo. Akinita. Hata kama nimetukanwa na bibi. Hata kama hakuna chakula. Hata kama sina pesa. Wewe, utaitika? Nitafanya. Kazi ya Bwana. Mwaka huu nitafanya kazi. Mwezi huu. Kazi ya Bwana. Ukinita usiku. Hata usiku. Ukinita. Ah, ukinita. Dai. Nitafanya. Kazi ya Bwana. Nitafanya. Fanya kazi fanya. Kazi ya Bwana. Inua mikono yako mbele zake. Nitafanya. Fanya kazi fanya. Sema na sauti. Fanya kazi fanya. Kazi ya Bwana. Akinita. Jaitika. Akinita. Jaitika. Akinita. Jaitika. Nitafanya. Kazi ya Bwana. Nitafanya. Fanya kazi fanya. Sema na sauti. Fanya kazi fanya. Kazi ya Bwana. Hata kama niko mgonjwa. Nitafanya. Fanya kazi fanya. Fanya kazi fanya. Kazi ya Bwana. Nitafanya. Wengine wakikata. Kazi ya Bwana. Nitafanya. Kazi fanya. Kazi fanya. Kazi fanya.
Fanya kazi. Fanya kazi ya Bwana. Vijana wakikataa hata wakikubali mimi fanya kazi Bwana. Kazi ya Bwana. Fanya kazi Bwana. Kazi ya Bwana nita mwaka huu fanya kazi zaidi ya miaka mingine fanya kazi kazi ya Bwana nita fanya kazi mwambie Bwana nitaifanya hii kazi Ficha ya mambo yote nitaifanya kazi ya Bwana Hata nikiwa na uchungu wa moyo Nikiwa na maswali baba Nikiwa na madeni baba Nitafanya Hata kama mambo sio mazuri Hata kama mambo hayakaa vizuri Nikikungojea Bwana Kazi ya Bwana Fanya kazi Fanya kazi ya Bwana Sema tena Nitafanya Na sauti Fanya kazi Zaidi ya miaka mingine baba Inua hiyo mikono mbele zao Inua Kazi ya Bwana Sema mifanya lo Nitafanya Kazi ya Bwana Nitafanya Fanya kazi Fanya kazi Kazi ya Bwana Ingia mbele za Bwana mwambie kusaidia mwaka huu kumfanyia kazi Zaidi ya miaka mingine yote ambayo umekaa duniani Mwambie Bwana hello be my father I have decided to follow Jesus. Not turning back, not turning back. Oh, not turning back, not turning back. Who did you get to love yourself? Lazima tutoe fungu za kumi Lazima tutoe sadaka zetu Lazima tutoe our pledges Because we have decided Tuna mahitaji mengi sana Mambo yametusumbuka But we have decided Dhambi imetusumbuka Lakini hatutaifanya Because we have decided Kama umeamua Inua mikono mbele za Bwana. Tuimbe wimbo na uchukue hatua ya imani ya kwamba utasema. I am decided to follow Jesus. To follow Jesus. I am decided to follow Jesus. Not turning back, not turning back. Iba tena. I have decided
Yesu nimeamua kufuata Yesu nimeamua kufuata Yesu sitarudi nyuma sitarudi I have decided Iba vizuri for Jesus sababu tunatoa fungu la kumi sio kwa sababu hatuna mahitaji ni vile tuliamua kumfuata Yesu ndio maana tunalipa our praises kwa maana tuliamua kumfuata Yesu ndio maana tunatoa fungu za kumi na sadaka zetu maana tuliamua ndio maana tuliachana na dhambi sio ya kwamba hatuna mili ya kufanya dhambi ni vile tuliamua tuibe na wewe mara tatu Ben akuje atusaidie tutoe sadaka zetu alafu nirudi kwenye altar tuombe sema kwa sauti I have decided to follow Jesus I have decided to follow Jesus I have decided Jesus, not turning back, not turning back. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus, not turning back. Let us appreciate Jesus with a clap in the name of Jesus.